on the next episode. Hapa Pangani, Nairobi hapa, amelishwa mume sunflower. Amekuja njaa ya muuma nyumba, mashallah, imejaa vya bahari na vya bara. Leo mbona kuja saa hizi? Leo nasema hapana na chakula bwana nyumbani. Mimi leo njaa niliona. Mimi sijapika hiyo hivi. Kama Teus. Kama Teus kucha zi hivi ana kidude kile cha kuchonga chonga kuku. Utakula sunflower nazo mimi hapa.